Right now, the Kenya Premier League Youth Committee Chairman Moses Adagala has called on football stakeholders to curb age cheating in the upcoming KPL Under-20 tournament, which is scheduled to run from 17th to the 30th. Adagala's sentiment comes just days after Sudan accused Kenya of fielding overage players in the Under-20 African Cup of Nations qualifier in Khartoum. Naza kuomba vilabu, wajue kuomba tutakuwa very strict on age. Tunataka kujenga vijana. M yetu kubwa sana sana KPL ni kujenga vijana. So tunaomba vilabu zetu zote za 16 clubs za Kenya Premier League tukubaliane tujenge vijana. Ili ikifika mwezi wa 6, ifike mwezi wa 12, tunaanza pata pale tunachagua vijana wale watasaidia vilabu zetu. Tunaona kama tumelegea sana sana kusaidia vijana. Ndio wakati huu mimi kama mwenyekiti na furaha sana kwa sababu tumepata ile njia tunaweza kusaidia nayo vijana. Ili at least kifika World Cup 2022 tunaweza kuwa na pali tunaweza kuanza nayo.